Kuna swali hapa limekuja, asema je, kipi afanye mtu aliacha kunywa pombe hali ya kuwa ana deni kwa muuza pombe, alipe au asilipe? Umekwenda huko kunywa pombe zako, ulikuwa mlevi. Ni huu ni mtihani katika mitihani ambayo Allah huwapa waja wake. Mtu akatua mtihani akawa yeye ni sharibul khamr, ni mtihani. Sasa Allah akawa amekutoa huko, kwa sababu mudmin katika shari, katika shurbil khamri, katika hatari. Mudmin, mwenye kudumu kunywa pombe, yuko katika hatari. Sasa huyu ameacha, lakini alikuwa anakunywa mathalani kwa bili, alipa kwa mwezi, kila mwezi analipa, atakunywa zikifika mwezi labda laki mbili, laki ngapi, anakwenda kulipa. Sasa kabla ya mwezi hujafika, ana deni kule, deni lipo na yeye. Sasa mimi basi kunywa pombe, je, akalipe? Wewe utajibu vipi? Mama adamu adaiwa, kanywa mali ya watu, basi akalipe, sio? Wanawachuoni wanalilahikisha hili sawa na mtu alichukua mkopo wa riba. Mtu amechukua mkopo wa riba mathalani, akafa akiwa adaiwa rasilimali, kile kiasi alichokikopa, mathalan amekopa milioni kumi, lakini kuna riba juu yake labda milioni tano, kwa hiyo anayo milioni kumi na tano pamoja na riba. Wale warithi watalipa milioni kumi tu, ile iliyozidi katika riba hawatailipa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya min arriba, kiacheni kilichobaki, kilichobakia katika riba. Kwa hiyo hakitakuwa katika dhima ya yule aliyekufa wala dhima ya warithi. Basi na hivyo hivyo kwa yule ambaye atakuwa amechukua mkopo wa pombe na anadaiwa, basi hatalipa kwa khiari, hatalipa kwa sababu kashatubu na ile jambo la haram na manufaa yake ni haram. Huo ndio uzuri wa kuacha pombe. Sasa chakunywa alafu ambao ulipi, basi mtihani. Naam.